Wakati Marekani ikitarajia kusitisha vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Umoja wa Falme za Kiarabu unashupalia vita dhidi ya Iran, hasa wakati huu ikisimama zaidi na Israel ambayo waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu amekuwa katika hali ya njia panda, naye pia akitaka kuendelea na mapambano. Muungano wa Falme za Kiarabu UAE ama Imarati umechukua msimamo wa waziwazi wa kushupalia vita hususan dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Imarati ni nchi ndogo yenye eneo la nchi ya kilomita za mraba 1084 na idadi ya watu wapatao milioni 11, wengi wao wakiwa ni wageni. Nchi hiyo ndogo ya Falme za Kiarabu ina uchumi imara, lakini kwa upande wa kijeshi na kiusalama ni taifa tegemezi linalotegemea madola ya kigeni hususan Marekani. Pamoja na hayo, licha ya changamoto ambazo serikali ya Imarati imekabiliana nazo katika miaka hivi karibuni kupitia mikwaruzano iliyozuka baina yake na Saudi Arabia juu ya suala la kujijengea ushawishi katika ulimwengu wa Kiarabu na katika nchi za bara la Afrika na baina yake na Iran katika uga wa eneo la kijiografia, Abu Dhabi imeshirikiana pia na Washington na Tel Aviv katika vita vya kichokozi vya siku 40 vilivyoanzishwa na Marekani na utawala wa Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hivi karibuni imeripotiwa kuwa muungano huu wa Falme za Kiarabu umeiomba Marekani ianzishe tena vita dhidi ya Iran, na serikali ya Abu Dhabi kwa upande wake itagharamia vita hivyo kifedha. Kwa hiyo swali linalojitokeza hapa ni sababu gani zinazoifanya Imarati ishupalie vita dhidi ya Iran? Inavyoonekana kuna majibu mawili yanayoweza kutolewa kwa swala hili. Jibu la kwanza ni kwamba Imarati inafuata zaidi mdundo wa ngoma ya Israel, yaani inavyohisi nchi hiyo umuhimu wake wa utawala wa Israel ni mkubwa kuliko umuhimu wake kwa Marekani. Inavyoamini Abu Dhabi ni kwamba ikiwa itafuata mdundo wa ngoma inayopigwa na utawala wa Kizayuni, itaungwa mkono na utawala huo ghasimu, ambapo mbali na kunufaika na uwezo wa aina mbalimbali iliyonayo Israel hususan katika uga wa kiteknolojia, itapata uungaji mkono wa Tel Aviv pia kwa ajili ya kupanua satua na ushawishi wake wa ndani na nje ya eneo katika kukabiliana na vitisho vya nje. Kwa hivyo chokochoko zinazofanywa hivi sasa na Imarati za kuchochea moto wa vita dhidi ya Iran zinaweza kuwa zinafanywa kwa wito wa utawala wa Israel au yakawa ni matokeo ya mtazamo ilionao Abu Dhabi kuhusu Tel Aviv. Lakini jibu la pili linahusiana na hisia za uelewa ilizo nazo Imarati kwa nafasi ya maslahi yake. Katika miongo ya hivi karibuni, nchi hiyo ndogo ya Ghuba ya Uajemi imezidi kuwa mpenda makuu na yenye matarajio makubwa katika uga wa sera zake za nje kwa sababu ya namna inavyoona inataka kukua na kukuza uchumi wake. Kuhusiana na hilo, Imarati inakwaruzana na Saudi Arabia katika nyuga tofauti. Ilichukua hatua dhidi ya Qatar mwaka 2017, inavutana pia na Uturuki na imekuwa ikirudia mara kwa mara madai ya ardhi ya umiliki wa visiwa vya Iran. Sasa pia inavyopitia Imarati ni kwamba kwa kushiriki katika vita dhidi ya Iran itapata fursa ya kufuatilia madai yake ya ardhi kwa uungaji mkono wa Marekani na utawala wa Israel. Lakini nukta yenye umuhimu hapa ni kwamba Imarati inafanya makosa ya kimahesabu na inapitiwa na ufahamu potofu kwa kudhani kwanza itaweza kupata maslahi yake kwa kutegemea ubavu wa utawala wa Israel, wakati Israel yenyewe haina uwezo wa kufanikisha maslahi yake bila msaada uungaji mkono wa Marekani. Lakini Israel ni utawala unaochukiwa mno katika eneo la Asia Magharibi, kwa maana katika eneo la Mashariki ya Kati na katika baadhi ya maeneo duniani, na kwa hivyo kuongezwa ushirikiano wa Imarati na utawala huo wa Israel kutaifanya Abu Dhabi nayo ichukiwe katika eneo hilo. Ni muhimu pia kuashiria hapa nukta hii kwamba endapo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itaamua kutoa jibu kali kwa Imarati, uwezo wa kiusalama wa nchi hiyo ni dhaifu mno kiasi kwamba hasara itakayopatikana itakuwa ni kubwa mno. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.